Usimdunge. Unajua, huyu kijana amenifanya makosa mingi sana. Heri nimalizane na yeye, nimalizane na huyo na huyu bibi yangu na kesi ishe. Unaona? Hapana usiwe. Sasa Mr. Anthony, tafadhali huyu kijana usimuumize. Naomba tu ujue vile utazungumza naye umweze kujua nini inaendelea. Usimuumize please. Unajua ndoa ni uchungu, hakuna kuelezana. Niambia alikuwa anafanya nini kwa bibi yangu? Sio hiyo ishe. Usimuumize tafadhali. Sio kumpiga, usimpige tena. Umempiga excess. Acha usimpige tena. Usimpige tena. Hebu niambie ulikuwa unafanya nini kwa bibi yangu kijana? Mimi kusema ukweli, mimi hakuwa ameniambia akona na mzange, kwa ameniambia akona na mzee. Mimi ningemwacha. Juu by the way saa hii inafaa kama mtu mwanamke ako na mzee inafaa aseme. Mimi niko na mzee, sitaki mambo. Lakini mimi hakuniambia. Na vile nilikuja hapa hakunielezea kama ako na mzee wala nini. Juu alikuwa hivyo, ni vile tunakutananga naye kwa barabara, tunasalimiana. Hajai niambia ako na mzee. Sasa mimi sikuwa nimejua huko ako na mzee. So, wewe ina maana wewe, eh? Wewe na yeye mna dili moja, si ndio? Hiyo miaka 10 yangu yote. Mr. Anthony. Nataka kumalizia. Kumpiga simpige Mr. Hapa. Mr. Anthony, director. Mr. Anthony simpige. Nataka kumalizia miaka 10 yote hapa yangu. Tafadhali. Usimpige. Ama wewe. Hapana. Wewe. Simpige aki please. Si kwa nimejua by the way. Si kwa nimejua. Si kwa nimejua kwa na mzee. Kaa hapa. Kaa hapa. Si kwa nimejua hapa. Kaa hapa. Hii miaka yote 10 unataka tumalizie hapa? Mimi si kwa nimejua kwa na mzee. Eh? Siko nimejua kuna mzee. Kwa hivyo mgeasi. Ngoja kwanza niende hivi. Unaenda wapi Mr. Anthony? Ngoja kidogo. Unaenda wapi sasa? Ngoja kwanza nitoke alafu nirudi. Sisi tumalize nao sisi. Ngoja kidogo. Sisi tunataka kuenda. Mr. Guru. Tumalize nao. Si mimi ndio nimekuleta hapa, si ndio? Ngoja kidogo. Kwa heshima yako tumalize tunao tuende. Jana nao kwanza watulie hivyo venye walivyo. Si mimi nimekuja kwa heshima. Nimekuja kwangu. Sikuwa na mambo mingi. Sawa? Nimefika. Nimepata bibi yangu hako mzima bwere wa afya. Lakini umeona kumeingilia mtu mwingine? Sasa kwa heshima yako Nguru, mimi ndio nimekuita hapa, sawa? Nipishe tu nipite kidogo, alafu kisha baadaye mimi narudi, sawa? Unaenda mbali wapi? Sieni mbali. Naenda tu hivi nje. Kwa heshima yako usubiri mimi hapa, sawa? Mimi narudi sasa hivi. Wajeni hapo. Anton. Sasa naweza kuwa ameenda hapo. Naweza kuwa ameenda wapi sasa? Ah, una lock. Director, angalia anatulukia ndani. Anatulukia ndani. Anatulukia. Kama ungeniambia uko na bwana, singekuwa niko hapa kwa hii mashida zote. So ungeniambia mapema. Sasa hizi shida zote wengi wananiletea mimi, naona sasa hivi nini? Anaweza kuwa ameenda wapi, Rosie? Mimi sijui. Na bwana wako kasirika, anaweza fanya kitu mbaya? Hey, mimi akikasirika sikangi karibu na yeye. Kai. Hey. Ama ameenda polisi? Sijui ameenda wapi. Na mbona sasa ametufungia na kifuli? Aki. Amefunga. Sasa mbona ametufungia na kifuli? Oi, akisijui atakuja aje. Na unafanya nini kwa bibi ya mtu ukinani na wewe? Mimi sikuwa nimejoin wifi wenyewe by the way. Ningekuwa nimejoin wifi wenyewe, singe hata kubali kutembea na yeye. Singe kubali kabisa. Yeye mwenye nje aliniambia ana bwana. Hata vile nakuja kwa hii nyumba, hii nyumba inaonekana haina mtu yote. Aliniambianga ana bwana hajaioleka. Yeye ndiye ameniletea shida zote. Sasa unafikiria yeye bila ameenda hivyo ameenda kufanya nini? Sijajua ameenda. Ona amefunga director, angalia hata yeye mwenyewe amefunga na kifuli. Nauliza tunaweza hii au nako kingine? Kuna kingine yani? Sasa ameenda wapi? Kisina. Unaona kuna hasira yake iko juu sana. Kai, na usigeambia tu ukweli muolewa. Sugi mwambia tu mwole uko na mzee. Hii kitu yote ingekuwa ina happen. Ugemwambia tu. Ugemwambia tu mapema. Sasa shida zote nje ameniletea. Sasa mimi sahi nikiulio hapa ama shida yote ameniletea polisi. Ama ameenda polisi. Ama ameenda polisi. Haizi enda polisi. Haizi enda polisi. Si rahisi wa kuchukua tu ya polisi. Ni ngumu. Ngumu. Kai sasa. Sasa mimi ni mwanafunzi. Sasa mimi ni mwanao anasoma. Wazazi wangu wakijua ni kwa hivi kwa mpango wa kando huko nje nitajisema nini? Nitasema nini sasa? Nitaanzia wapi? Na nitafika wapi? So ungeniambia tu mapema kwa wewe ni bibi wa wenyewe, mimi niachane na wewe nitafute
mfanye mambo yangu ingine. Sasa hiyo ona vile umeniletea mashida hapa. Haijeje sasa. Director tutafanya aje tumefungiwa huko. Mimi tike simekuwa ngumu wake. Sasa Rosie kusema ule ukweli. Na mamako kweli una credit. Una credit yake. Okay. Na wewe ulikuwa unakuja huko nani? Kusema ukweli unakujanga huko. Yes, huyu jamaa kosi. Inakujanga huko na kujanga. Mimi mwenye nalaumu tu kabisa ni Rosie. Mbona angeniambia mapema ako na mzee? Angeniambia ako na mzee mimi atinge shughulika naye. Kila siku ananidanganya ana mzee ana mzee. Mbona aliwezi niambia vile tunakutana naye? Ana ni cheki kwanza Rosie hiyo sikia nilikuja hapa. Mbona ulinipigia simu nikuja na ukumbe uko na bwana yake amerudi? Rosie ndo unafaa sasa kutuambia hapo kweli venye kunaenda. Jusi tuwezi jua Mr. Anthony ameenda kufanya nini. Pengine ametuendea polisi. Pengine sijui ameenda kuita raia. Kijana watu anaweza uliwa hapa ndani. Anaweza uliwa hapa ndani. Na sasa unaona hii yote sasa. Nini sitakuwa. Hata si tukumeshe tuko kwa shida sisi tukiwa hapa ndani. Hei kwa shida. Jusi hata tujua hata sina kuja kutuchukuliaje sasa hapa ndani. Hata kani ndiye ameniita hapa ndani. Sasa tutafanya aje na ameloko. Na nika ndo ya nakuja. Mr. Anthony. Mr. Anthony. Director, kuja unisaidie. Director. Mr. Anthony, hapana. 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 Hapana usimdunge. Ni vizuri umemadzana huko kijana. Usimdunge Mr. Anthony, usimdunge. Usimdunge. Unajua, huyu kijana amenifanya makosa mingi sana. Heri nimalizane na yeye, nimalizane na huyo na huyo bibi yangu na kesi ishe. Unaona? Hapana usiwadunge. Hapana, Mr. Anthony tafadhali chukua tu wengine si ya kisu. Chukua tu wengine. Hao watu wamenikosea bana. Nini sasa? Hebu angalia nini hii sasa? Tafadhali. Sita kubali wadunge. Unajua uchungu wa ndoa? Sawa. Nini? Sasa hii. Siwadunge Mr. Anthony. Tafadhali siwadunge. Mr. Nguru. Pisha kidogo bwana. Pisha kidogo bwana. Basi weka kisu pale. Weka kisu pale. Nataka kumaliza. Weka kisu pale. Alafu nifuate huyu mwingine tumaliza. Hapana, weka kisu pale. Tafadhali. Weka kisu pale. Tutaweza taongea. Kuongea nini sasa? Sasa una hiki. Kuongea nini sasa? Kijana. Zini shida gani sasa kisu meletwa? Isa ni kishida gani sasa? Kuongea sasa madam Rosie ni nini inaendelea hapa? Hebu pisha kidogo msanii. Pisha. Hapana. Haki walai. Hakuna kuomba. Tuongee tu nikuombe msamaha. Tuongee tu nikuombe msamaha. Msamaha. Tuombe tu nikuombe msamaha. Muombe msamaha hata nikae magoti. Muombe tu nikuombe msamaha. Mpigie hata kani magoti. Acha kupigia magoti. Tafadhali. Tafadhali. Kae hapa hivi. Tafadhali. Hakuna kitu kama hiyo. Stai rudia. Hakuna kitu kama hiyo. Naomba tu stai rudia. Stai rudia. Stai rudia Mr. Anthony. Stai rudia. Hiyo bado sijaipata hiyo. Tafadhali Mr. Anthony. Hebu kaa hapa tuelewane. Kaa hapa tuelewane. Lakini usimfanye kitu. Promise me utamfanya kitu. Acha akae kwanza, acha akae kwanza. Mambo ya promise hiyo. Si unajua nilikupromise na kuja kwa bibi yangu. Sasa mambo ya promise nyingine hiyo tutafanya baadaye. Unaona? Sasa Mr. Nguru, hebu si unaweza rupisha hapo tukalewa na mimi nao. Nikiwapisha usimdunge. Hata usitoke hapo. Usitoke hapo haki. Unajua ni kisu yake tu hapo. Usitoke hapo. Hebu nipishe tu. Hebu nipishe tuelewane mimi na wao. Mtaelewana lakini si kwa kisu. Weka kisu pale. Hebu pisha tu kidogo. Weka kisu pale please. Basi nimeweka kisu. Hapo naweza kupisha lakini kisu usichukue. Sasa wewe kijana. Usimpige hata kama usimpige. Tena ne. Tunaweza tuongea tu tuongee tuelewane. Na ndio bibi yako hata mnaweza ongea. Tafadhali usiwapige. Boga huko. Au kae huko. Tafadhali usiwepo kufanya kitu mbaya. Sasa wewe hawa wakiwa wawili hivi, wao kwa nyumba yangu, si ndio? Hii nyumba mimi ndio anga nalipaga, si ndio? Yes. Sasa wewe unaniambia nisiwafanye kitu na hii hawa nataka kutenganisha saa hii. Vizuri tu niwatenganishe. Hivyo walivyo siwezi ishi na wao. Naomba msamaha. Naomba tu nisamehe. Mimi siko nimejoni bibi yako, naomba tu nisamehe. Kuwatenganisha kumsamehe sioni kama itaniridhisha. Sasa cha muhimu ni kama penginepo huyu kijana anataka nimsamehe, roni mwangu. Yeah. Kama anataka nimsamehe kabisa, haenda ita wazazi wake ama tutafuta wazazi wake, tuje tusameane mimi na wao na yeye kesi ishe.
Sawa. Lakini bila hivyo. Wazazi wangu ni wakali. Wazazi wangu ni wakali. Haki ni wakali. Naomba tu nisamehe tu mimi. Chukua kama wao ni wakali. Haki nisamehe tu. Hakuna. Ni wakali haki wallahi. Nisamehe zaidi hiyo. Haki. Hiyo hakuna. Hiyo. Kama unataka vizuri, tusameane mimi na. Sio mniambia ni wa shule. Ndio. Amu janiambi hivyo? Mimi ni wa shule. Wewe si ni wa shule? Ndio. Basi hakuna msamaha nyingine zaidi ya hiyo, sawa? Hakuna nini? Hakuna msamaha nyingine. Kama hakuna wazazi hakuna msamaha. Nisamehe tu Mr. Andon. Nisamehe tu naomba. Hiyo hiyo lazima wazazi wako. Ameomba sana tu. Kesi imeisha. Mimi kesi. Sasa Rosie na bro mleta mwingine shida kubwa. Sikiza niambie. Lazima utafute mwingine shida kubwa. Nisamehe Mr. Andon. Nisamehe. Lazima utafute wazazi. Naomba tu Mr. Andon. Ama usichukue kisu. Naomba nisamehe. Hiyo nimekataa na wazazi tumalizane, sawa? Nisamehe Mr. Andon. Si ndio mimi nakwambia. Wazazi wako kwa mbali wapi? Tafuta wazazi. Wazazi wako wapi? Sawa. Wako nyumbani. Haya, kama wako nyumbani, nenda tafuta wazazi tusameane. Sasa kama wako nyumbani utafanyaje? Hmm? Wako mbali Mr. Andon. Wako mbali. Wako mbali. Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza malizana hapa town, si ndio? Naomba tu nisamehe. Nisamehe Mr. Andon. Hiyo tuweze. Unaona hii ndoa? Hii ndoa ni ya miaka mingi bana. Unaona? Alafu umekuja umeingilia katikati. Nisamehe Mr. Andon. Nisamehe. Hakuna kitu. Unajua huyo. Usimpige, kumpiga. Usimpige. Acha kumpiga hivyo haki. Utamuumiza. Acha kumpiga. Acha kumpiga. Acha kumpiga haki. Mr. Nguru. Mm. Hapa sioni kesi. Hapa mimi sioni kesi. Hii nitoweke wazazi, wewe mm. kijana, ndio mm. tuweza elewana. Mimi ni mtu mimi si kijana kama yeye. Sio lazima tuweke wazazi. Director, itabidi tu tupe namba ya wazazi wako, tumpigie simu.